Wewe. Wewe ndio mwizi wa mabwana za watu, si ndio? Unafanya nini huko ndani? Nakuuliza unafanya nini huko ndani? Wewe. Unafanya nini huko ndani? Sasa leo ndio utajua kilichomtoa kanga mwenyewe. Hivi, wewe ndio mwizi wa mabwana za watu, si ndio? Sasa leo nitakuonyesha kilichomtoa kanga manyoya. Malaya wewe. Unafanya nini kwangu? Umefanya nini kwa bwana wangu nakuuliza? Wewe. Nini shida? Nini shida? Niache. Niache. Wewe kama nani? Usinishike. Kwa shida gani? Mbona unaweza ugomviana unaweza kuleta tena mtaani? Wewe kama nani unaingilia? Kuvunjana heshima huku. Waangalia tu tunawatizama. Mbona mnafanya wazima? Kumbe kuvunjana heshima. Kafata nini kwa bwana? Kafata nini hapa kwa bwana wangu? Wewe leo tutadhalilisha wewe. Na utadhalilisha. Ila hajadhalilisha utakuja tumeni kwa bwana wangu. Yeye hajadhalilisha. Ndio basi. Mambo gani unakutana mtaani tena? Mr. Jogo, karibu sana ofisini. Umejuaje kama mimi ndo naitwa Mr. Jogo? Mr. Jogo, nimekujua kitambo sana. Na mpango maalum juu yako. Unaonekana watu ambao mnanifuatilia sana. Sisi kama taasisi tumekufuatilia sana na tunahitaji huduma yako. Unahitaji huduma yangu. Ila kumbuka mimi sio mtu wa huduma. Watu wa huduma ni manesi ambao wako special kwa niaba ya kuhudumia watoto, watu wazima. Unaona unatoka gerezani tu kama miujiza? Kwenye ndio umehusika na swala la kunitoa mimi gerezani? Ndio, sisi tumehusika kwa 100% kutoka gerezani. Wewe ulihukumiwa miezi 6. Lakini ndani ya mwezi mmoja umetoka. Haushangai nini kile umetokea mpaka umetoka? Tuseme yeye ndio umehusika na tukio la kunitoa mimi gerezani. Sisi hapa tumekusaidia kwa 100% kutoka gerezani kwa sababu tuna mpango maalum juu yako. Naomba kwanza nitangulize samahani. Bila samahani. Nisamee na moja kwa moja twende katika mchongo ambao ulionitia hapa kiongozi wangu. Pale mtaani kuna binti mpya. Mgeni pale kahamia. Sasa jukumu ambalo tunataka tukupatie umlinde yule binti bila mtu yote kujua. Uweze kumlinda yule binti kila anapopita, mtu yote asije kumzuru. Sijaelewa. Unanipa kazi ya ulinzi kumsimamia binti, si ndio? Lakini sijaelewa na fanya kazi na watu wa design gani? Wanafanya kazi na kampuni. Kampuni, si niambie kampuni labda manyumbu polisi sielewi. Hii ni kampuni. Kwa sasa ndiko ulijue unafanya kazi na kampuni na utapatiwa mshahara wako kama inavyohitajika. Mzigo kwa kutosha. Hili ni kuprove hilo. Naomba tuingie ofisini tulijadili hilo. Haina shida. Karibu sana. Hebu na nyinyi niacheni. Kwa nini mmenitoa pale? Unakosea. Wewe unachofanya unakosea. Sisi sio wala tumeenda kumsaidia yule. Kwamba sisi tunapenda sana. Wewe siku hizi mimi nanijua. Mimi mwanao siwezi kukupita hata siku moja. Sio kama tunakumtoa hivi usimpige. Hamna, wewe ni mfieto utaki uzalilike. Ndio maana tukao tunamtoa pale ili usizalilike mwanangu. Acheni lolote nyewe wanafiki. Kwa nini msingeniacha kwanza nimkong'ote sawa? Mwache kwanza hasira zangu zishe ndo mnitoe, lakini mkawai. Kwa sababu gani? Yaani na kipigo ule mtoto. Ni basi yaani basi sijahiziana nacho. Kwa maneno kupana kukandia wewe. Haki ya Mungu ningekupa mimi. Ningempiga hata bisu la tumbo ule. Yaani kwanza kaingia mle ndani, ilikufikia mahala atufuata sisi na gazeti mate ule. Akwambia hebu niingie mle ndani yani. Kuna nuka siji bafu la choo siji. Oya, nakwambia kwani niliacha nini mende? Kama niliacha mizoga hadi kwa maana kupana kutubia wewe. Haki ya Mungu wallahi. Kitanda utandiki. Yaani kale katoto kana nitafuta nakwambia. Kamewasha moto ambao sijui tutazimika kwa nini. Mimi ndo na bwana aka na nasi. Sasa mfikishieni hizi salamu. Atanitambua. Mbona unatafuta hapo wenyewe? Unajua nini? Wewe sikufanya vile yeye. Yaani mimi kati ya siku ambayo nimefurahi mimi leo. Leo nimefurahi kinyama. Kuja furahi kama mimi nilivyofurahi mwanangu, nimefurahi kinoma, unajua na kufurahi. Sasa unajua nini? Kwa fulani nilikuwa nao mimi leo. Tena hata kupata kamjeso fulani.
Kwaje mama? Fresh wa sasa kwema? Samahani mwanangu, naomba sogea kidogo nikuulize. Inakuwaje lakini? Shwari mwanangu. Mambo Yes, kama kawa? kama kawaida. Bwana mimi niko nataka nielekee sehemu fulani wanapaita kituo cha polisi ya Lombo. Kituo cha polisi, umeona hii njia? Naenda na hii njia. Umeona hii njia? Ndio. Unaenda mpaka pale. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Hodi. Hodi. Karibu. Asante sana mama. Baba mkubwa. Malaika. Karibu. Asante mwanangu. Shikamoo. Baba mwanangu kipenzi, ujambo? Jambo. Nimeulizia wewe mpaka nimekupata hapa ulipo. Ndio naishi hapa sasa hivi. Sawa basi, mimi nina mazungumzo nawe, naomba tupate sehemu nzuri tuongee. Okay. Sasa hivi? Sasa hivi. Basi sawa. Ngoja niingie nijiandae alafu tuondoke. Jiandae mama. Karibu ndani. Hapana mama, sio utamaduni wetu huo. Mimi tena mtu mkubwa niingie chumba cha mwanangu? Sio mila zetu hizo. Mimi lazima nikuheshimu wewe, wewe ni mamangu bwana Anaenda kajiandae. Hivi mnajua leo kilichonikuta? Yaani sijaamini mpaka dakika hii. Nini shogangu? Kwanza vizuri. Leo nilienda kwa Mati bwana. Si mnamjua yule Milo? Tunamjua. Ndio hiyo nikakutana naye. Akaniambia kwamba Mati, kuna kisichana kakileta pale nyumbani. Kwani niliamini? Wewe tena. Paka kwa Mati. Gonga mnango mama. Katoka iko kidada. Maana kile sio kidada, ni kitoto jamani. Mbona mama anapenda kunidhalilisha? Yaani nilijua kukikamata kile kitoto, nilikikunguta na ndio maana nimekuja hapa nimelifuata geng langu. Maana nawajua nyie watu wabaya. Nataka tukakifanyizia kile kitoto, sio kitoto. Sasa ndugu yangu na unakumbuka tulichofanya Ana?
Ana tulimpiga tukaenda kulala kituoni. Sasa hivi hakuna kutumia mambo kwenye mwanga. Ni giza. Ashura, unamkumbuka yule mganga wa Tanga? Namkumbuka na namba zake ninazunganga faini ana shombovu. Yule mganga kiboko shoga yangu. Anaroga mpaka anaroga tena. Uso unakuwa mbele, kichwa kinakuwa nyuma, hivyo yani ndo kazi zake. Mimi kwanza kuhangaika kwenda kituoni. Na malipo yake humlipi unamlipa baada ya kazi, humlipi kazi yako kabla kazi yako haijakamilika. Yule mganga kiboko shoga yangu. Nimeipenda hiyo. Kisha. Yaani nataka kale katoto kale. Ila asanteni sana kwa ushauri rafiki zangu. Sawa shoga yangu. Malaika. Baba mkubwa. Nimekuita hapa sehemu tulivu sana. Sehemu iliyopoa, naamini kabisa tukiongea tutaelewana. Na kuomba achana kusikiliza na maneno ya watu. Watu wabaya, watu fitina, watu wanagombanisha. Watu wanatamaa, watu matapeli mwanangu. Angalia mimi na baba yako tumeishi vizuri sana. Baba yako nimemlea mimi mwenyewe. Mpaka pale anapoumwa. Nadhani hata wewe mwenyewe unaona. Lakini panaweza pakatokea mtu kwa tamaa zake za kidunia akataka kugombanisha. Na nataka nikwambie ukweli kabisa. Muogope sana Juta. Juta ni muongo, Juta mgombanishi, Juta mzushi, ana tamaa ya mali. Kaa naye mbali. Mimi nitahakikisha mpaka mali za baba yako utakaa nazo mwanangu. Sina nia mbaya na wewe. Nimemlea baba yako kuliko ni wewe. Nitashindwaje kukulea wewe mtu mzima kama hivyo? Tuko pamoja na tutaishi pamoja. Ba mkubwa. Mimi kwa hiyo naomba nikutie wasiwasi. Kuanzia sasa hivi, muda wote tunaongea hapa. Mimi binafsi kama Malaika, kila kitu kitakachonitokea mimi nitakuwa nakushirikisha wewe. Sawa sawa. Kuanzia mali na kila kitu mimi nitakuwa nakushirikisha. Mambo ndo kama hivyo mwanangu. Malaika, sasa umekuwa mwanangu. Kuwa makini sana. Utakumbana na mengi sana. Ukitaka kufanya lako, njoo upate ushauri kutoka kwangu. Mimi nitakushauri tu, tutatoka hapa. Tuko pamoja mwanangu. Tuko pamoja kabisa ba mkubwa. Haya tuendelee kwa. Sawa. Malaika. Unaona hata soda zinaingia rohoni sasa. Maana mkizungumza kitu chenye maelewano, basi hata kinywaji kinakwenda chenye kinatelemka. Asante sana mama. Kunywa soda, uende kaendelee na shughuli zako Tuwe karibu na mimi. Yaani maisha magumu, pombe kali, wanawake wazee. Kazi zenyewe ngumu. Yaani Somana huyu mchizi Somana nani koma. Yaani mjawajao umerudi. Sasa hivi tufunge kuku ndani mapema. Saa 10 tu kuku ndani. Yaani noma, toka. Yaani wewe. Malinda una kweli? Yaani huko ulikotoka Malinda una. Unanita na mimi? Ili nitoe Malinda yangu. Koma. Hakuna. Nipite. Niache jembe zangu. Yaani Malinda yangu nimeyatunza tokea mdogo. Yaani unje kunitesa hivi mtu mzima. Unikame. Mbwa. Simama. Mwizi huko! Ananibia! Mungu. Ngoja. Nisikie. Sawa. Sasa hivi hakuna kufuga kuku ndani. Ushanielewa? Ndio. Naacha wapi? Nje. Naacha wapi? Nje. Kwa mfungia kina nani? Unafugia wanawake ndani.
Sikia, na wewe unataka ufanyaje? Unataka ufanyaje? Nisikae nje. Wewe. Nisamehe kaka jambazi. Nisamehe. Nataka nikupe chai. Sawa. Nataka nikupe nini? Chai. Nikupe nini? Nikupe nini? Chai. Nataka nikupe chai na chapati. Sawa. Chai na chapati. Umeelewa? Na maandazi. Alafu ukitoka sasa hivi hapa, kaambia wala na wanawake wenzio. Sawa. Unanisikia? Ndio. Unanisikia? Ndio. Kaka jambazi utaniua kaka jambazi. Amenivunja taya. Sasa sijui nakulaje ugali. Kula Alex. Sasa hivi fungeni kuku saa 10 mbwa yule. Amerudi. Kaka jambazi. Mizi. Unajua hiki kitendo tulichokifanya mimi mwenyewe roho yangu inanisuta. Kivipi yani? Unajua Mate ni mwanetu sana. Pesa tu zimetuponza. Na kwenda kumuuza Mate, yani tunachukua picha yake kuipeleka kwa ule mzee. Unajua mzee ni ana mambo meusi sana. Labda mwanao wewe, mimi Mate nishamkataa mapema mwanangu. Sijui unaelewa Mate sasa hivi anadharau. Nishamkataa, mimi sio mwanangu, labda mwanao. Kweli Mizi, lakini Mate tumetoka naye mbali sana. Halafu ukizingatia thamini utu kuliko hela. Sasa hivi tumempelekea ule mzee picha ile. Hatujui ni kitu gani nenda kukifanya. Mwanangu nisikizie vizuri, unasikia? Aende akamloge au akamfanyia chochote anachokijua. Mimi sina shida. Limradi tumeingiza nini? Hela mwanangu hapa mjini mwanangu. Hapa geto kule tungelala nje. Ile siku umeenjoy mwenyewe umekula umeshiba. Unazingua na wewe mwanangu. Kwanza story gani leo unanipa mwanangu? Bana sikuelewi mwanangu. Kaza basi wa kiume mwanangu, vipi? Mimi kweli nimekaa naye muda mwingi, lakini sasa hivi ndo nimeanza kugundua kuwa una roho moja hatari, roho ngumu. Asemi mtoto wa kichuga huko. Sijui naelewa ndo maana na kaza. Hebu imagine angekuwa kiume. Kaza basi mwanangu. Ni sawa, lakini kama nilivyosema, mimi nikishaona mwili natoa pesa. Mimi sina matatizo na siwezi nikawatuma watu kazi kama hela sina. Najiamini. Mzee wa Msisili, umeepuka makubaliano maida mimi na wewe. Nilikwambia niingizie pesa yangu kwenye akaunti. Hukufanya hivyo. Shida si pesa. Mimi nataka nione mwili. Nilikutumia klipu ya vijana wakifanya mauaji. Ukaniahidi nikupe dakika 5 tu utanitumia pesa yangu. Wewe unaleta maneno hapa. Ndeni. Kwani kuna matatizo kati ya wewe na mimi? Matatizo unayataka wewe. Mimi siwezi kukuletea matatizo. Nataka nione mwili na kupa pesa yako. Mwili upo lakini tuliutupa. Tunakaja na maiti hapa. Utautupaje mwili bila mimi mwenyewe kuona? Sawa, twende tukauone. Twende tukauone. Sawa. Mimi sina matatizo Mwanandende. Ndio. Na siwezi kuwatuma watu kazi kama hela sina. Hela hapa zipo. Umeondoa uaminifu. Mwanzo ulisema hela zipo hivyo hivyo. Si ulikuja na ile begi? No. Lazima tuelewane. Twende tukaone. Sawa, twende. Naam boss. Nisho kwamba usiniite boss mtaani mimi. Tatizo mazoea basi tamani. Mimi hata nampigia sana simu lakini simu zake zote hazipatikani. Sijajua amepata na nini. Itakuwa mtandao kwa aliko. Si unajua sasa hivi mitandao inasumbua sana. Ila kikubwa kilichonileta hapa ni kuhusu Juta. Amefanya nini? Juta bwana, kuna habari ambazo nimezisikia kumhusu yeye. Kama vile sizielewi hivi. Mimi naomba nisikilize kwa makini. Wewe muda mwingi ndio wao unabaki ofisini. Sawa eh? Muda mwingi sana kwa gani kwa nyumbani.
Na mambo yote yanayotokea ofisini wewe ndio unawashirikia sana. Najua tu ndio unafahamu vizuri. Mimi ninachokuomba ni kwamba naomba umchunguze Sina Juta. Nimpatilie kwa ni shida nini? Mbona hana shida yoyote? Toka tumekaa hapa umemtaja kama mara 2. Sielewi shida nini? Usiniulize amefanya nini? Wao usiniulize kwa nini nifuatilie. Fanya nilichokuambia. Basi sawa, mimi nitafanya kama ulivyoniagiza. Kama kuna baya lolote nitakwambia, kama kuna zuri nitakujuza. Kwa hilo usijali, nitalifanyia kazi.